Jana, mimi hata kazi nilishindwa kuingia kulingana na yale niliyokumbana nayo, ikabidi nirudi hapa na niseme hapana. Unajua mtoto akililia wembe lazima ukampe wembe. Mimi jana nilipewa wembe nikasema kumbe hata mahali nakaa tia gasi inaweza ingia, hiyo bullet inaweza fika mahali nimelala, sijakuja hapa kuandamana. Ilifika ikabidi nirudi hivi jujana wakitupa tear gas, upepo. Unajua Mungu aliyejua aache watu wake, ni amujaweza. Wale waliokuwa hapo walikuwa naona tear gas ikirushwa inarudia mapolisi. Mimi nilikuwa nashuhudia life. Upepo Mungu amejalia watu wa hii area, angalau wakirusha tear gas kule inakuja inawarudia. Ndio nikajua kumbe hii area Mungu aliitakasa sana. Nikasema haina shida. Kama ni kuogopa kwenda maandamano, basi kuna mchawi mmoja tu alisimama hapa na akashirikiana na wenzetu hapa. Unajua atakaye kuua ni yule mnakula naye meza moja, bakuli moja, mnatembea naye, mnacheka naye. Basi wewe mnaonanga sana nikiongea hapa, sitakangi kushirikiana na mtu yeyote. Naongea na nikimaliza nimeshaenda. Inaniumanga sana, ni my learning lesson. Hiyo kitu ni my learning na inaniumanga sana mpaka mahali naishi. Hata ukinifuata mimi nikiingia kwa hiyo geti, mimi ni peke yangu tu. Sitaki any other person from behind. I know this is my enemy. Na hata kwa jirani ukimuuliza huyu jamaa tuongeleshangi. Hivyo ndivyo mimi upenda. Ukinisalimia nitakusalimia. Juu sija kukosea. Lakini ukikuja ile njia kunitafuta sana, ule aliye juu atanionyesha jinsi alivyonionyesha. Sitapigana na wewe. Nitakuacha tu, ni vile nilishuhudia. Tunaweza rusha pale tear gas na iturudie na tuko hapa. Hatu muangalie vizuri sana. Watoto wewe hata saini kuulize uliishi huko kama mimi naishi huko. Na nimezaa mtoto ako na miezi 9 ama miezi kama 3 hivi. Na nitia gazi inaingia kwa hiyo ploti. Huyo mtoto ako na maisha. Na ulikuwa unaendelea kuenda wapi? Wewe utaambia mtoto amekufa, tena anza kuzalisha upya. Na huyu ni mtoto ambaye ulitarajia maisha yako mbele na nyuma. Hiyo ni kizazi gani tunazalisha hapa? Na ni wale wana tunawaitisha tu unga. Tafadhali mturudishie bei ya unga chini. Alafu naenda kwa Biblia kidogo, jamaa alikuwa hapa akasema Yesu aliuliza wanafunzi wake pamoja na wale waliokuwa wanamfuata, wewe umezaa mtoto anakuomba samaki, utampea nyoka? Ruto ndio kiongozi, tunamuomba unga anatupea tear gas. Hiyo ni shule tulienda ama tu kuenda? Ruto amezaa watoto wake wa kumuomba mtukate, atawapea jiwe? Hiyo mtafakari hayo. Kama tunaweza goma, tunataka bei ya unga irudi chini. Ruto ameng'oa na turudishia sisi, tunaomba tear gas. Ukiuliza mtu anasema hai ulikula yako. Mimi nasema hivi ni uchungu mpaka mahali nakaa, niliogopa kuweka bibi pale nimzalishe. Naenda kuua kizazi changu. Wacha kwanza ni holy on, nione nchi hii tunaenda wapi. Sio vizuri nizalishe nikijua nalea, kumbe nalea tu udongo. Ukiambia mwananchi anasema kwenda huko ulikula zako, wewe ndio ulinipea nikule. Chini jasho yangu na wanana kutafuta, na uchumi iko juu. Mungu aliyejua alitujalia jana tungekufa wengi. Unajua Mungu kwa hii kiwanja, Mungu kwa hii kiwanja mkashuhudia. Lakini yule aliyekuwa hapa anajua vizuri. Mungu alikuwa anasema hiyo mnayorusha nitawarudishia. Anasema yule adui anayekutafuta, naye mimi natafuta yeye kuliko vile wewe unafikiria anakutafuta. Nilishuhudia jana, nilizunguka kutafuta lunch time, nimeshindwa. Nililalia juisi ya 7K. Nikasema asante sana Mungu, wacha nifike leo. Nashuhudia kama Ruto tunaweza muomba. Tunajua Ruto ndio kiongozi. Kama tunakuomba unga na unatupea tia gasi, Ruto chunga sana. Wewe kama mtoto uliozaa, Ruto ulizaa mtoto haujazaa. Wewe mtoto wako anakuomba mkate unampea jiwe. Pea unga.
Tunataka watoto jiwe. Sisi hatutaki jiwe. Tunataka ugali. Vya tosha. Sitarudia mengi. Eloka uruko furu. Kaeno Masimba. Follow me.